Tarehe 27 chifu wangu ambaye anaitwa Charlie Sawe Buit alipanga tuende kuraid mahali naitwa Melemani Jep Saita village, na tukaenda na wazee wa mitaa wanane. Mmoja wao ni Fred Wanja kubwa ambaye ni senior village elder ya sehemu yangu. Wakati tulifika kwa ile boma ambayo napika pombe haramu, tuliweza kunasa mama na msichana wake na 10 liters ya chang'aa. Baadaye mama mwenyewe akamwaka ile 5 liters, tukaokoa 5. Na mama akajifanya amelala, tukashindwa kubeba yeye, tukawacha, tukakuja na msichana. Na mlevi moja tukapata kwa ile boma. Watu kutoka Nandi North ambaye ni Nandi District wakatufamia, tukikuja na wale ambaye tumewakamata wawili. Nilijaribu sana niwe Savio kuongea na wao kwamba hatujafanya kitu chochote mbaya, bali tumeshika wale ambaye wamefanya hii kazi ya chang'aa haramu. Lakini hapo wakaanza vita. Wakati nilikuwa chini, yeye akanikujia. Nikamsi sana. Nikamwambia, usiniue bwana, nini unaniulia? Kwa sababu sina maneno na wewe. Ile kitu alisema, akasema ngoja kidogo. Na kweli akanipika ngumi kwa kichwa ya mawe. Nikaanguka chini. Wakati nilianguka, alitoa jiwe kubwa zaidi ambaye aliweza kuenua na mikono miwili yake. Akanirushia, lakini bahati mzuri hiyo mawe ikanipita. Nikajifuruta na makoti, nikatembea na makoti zangu 100 meters kutoka mahali alikuwa ananipigia. Pale nikienda na makoti, aliweza kunilinga mawe 5. Kati ya hizo mawe, moja alinishika kwa peka. Na nikaweza kuingia kwa boma ya mama Mluya, sikumbuki jina yake. Akaniokoa, akafungua mlango, akanifungia ndani. Wakati nilikuwa ndani, roho yangu hakupenda. Nikapisha, nikaambia mama unifungulie. Kwa sababu ile nyumba ni nyumba ndogo ya nyasi. Nikaona nikisiti kukaa pale wanaweza kunikujia na anichomee ndani. Kweli mama akanifungulia, nikaingia kwa mahindi yake. Bahati mzuri ule Fred Wanja kubwa na mama mtaa moja anaitwa Rota Lunani na moja anaitwa David Songoko walikuwa kwa ile boma, wakanikujia. Wakati wanakuja pia wale wakanikujia wakitaka kuniulia ile nyumba. Wakati walikuwa wakinitafuta kwa ile nyumba, hao watatu wakaweza kuniokoa. Mimi nimeandikwa na serikali na ni lazima nitekeleze jukumu ya serikali. Kwa hivyo baada ya kupona, tutashirikiana na wenzangu kuona ya kwamba boma haramu itaisha. Kwa hivyo aturudi nyuma, kwa sababu wale wachache hawezi akaharibu kijiji ama sehemu kubwa ya nchi yetu.